Yes, bwana, ni mechi kati ya Wolfsburg dhidi ya Bayern Munich ambapo tumeshuhudia hapo, ni mchezo ukiwa bado ukiwa unaendelea. Serge Gnabry amefanikiwa kufunga goli la tatu ikiwa ni dakika 82, na mpaka sasa hivi Bayern Munich wanaongoza kwa magoli matatu dhidi ya mawili ya Wolfsburg. Na ukija ukiangalia the way ambavyo timu zote mbili zinavyoshambuliana, utaona kabisa ya kwamba the Bundesliga league is back. Bundesliga league is back like it is never left.